Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube. Kwa majina anaitwa Kocha Abdalla Musa Ngwale. Ni mwalimu msaidizi katika kituo inaitwa New Generation Talent Developers Sports Center kilichopo maeneo ya kata ya Chamwino, Dodoma mjini, maeneo ya viwanja vya shule ya msingi Chamwino. Maendeleo ya kituo chetu kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, toka tumeanza hivi sasa tuna miaka mitatu. Kumekuwa na ongezeko la watoto, lakini wakati mwingine wamekuwa wakipungua kulingana na mazingira. Labda tuambie mpaka hivi sasa mnakabiliana na changamoto gani katika kuendesha kituo hiki? Changamoto ya kwanza kama kanuni za ufundishaji wa mpira wa miguu, sisi walimu tuko tayari, isipokuwa kumekuwa na uhaba wa vifaa kulingana na hali ya kiuchumi. Kwa hiyo moja ya changamoto zilikuwa ni hiyo. Pili, katika utaratibu wa ufundishaji tunapokuwa katika stage ya maendeleo ya hawa watoto kulingana na umri wao, kumekuwa na tatizo la kuhamahama kwa watoto, aidha kuhama kwa wazazi au kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wameendelea kuja na kutuamini wazazi. Mapokeo yakoje kwa vijana wenyewe ambao wanakuja kufundishwa hapa? Mapokeo kwa watoto ni mazuri, wanayo furaha. Kwa hakika sisi kauli yetu michezo ni furaha, kama inavyotakiwa na kauli mbiu za serikali yetu hivi sasa inahitaji elimu na michezo. Kwa hiyo watoto wengi wamekuwa wakihitaji kuja kushiriki katika michezo, isipokuwa kumekuwa na hali ya kutokujiamini, wakihofia labda kutoka kuna gharama kubwa au wazazi wao wengine wamekuwa hawaamini katika michezo. Sisi walimu tunaomba kuwashauri waamini katika michezo. Hii inaweza kusaidia kwa namna moja nyingine katika jamii yetu. Mafanikio yakoje kwa vijana wenyewe jinsi mwalimu unavyoyaona? Kumekuwa na maendeleo kwa watoto, japokuwa si wote, isipokuwa yapo mabadiliko. Kwani sisi wote tunajua tabia za watoto katika kujifunza, wako na tabia ya kuigana. Sisi hapa tunafundisha tabia njema, ikiwemo mpira wa miguu, adabu, hapa ndani ya michezo, nyumbani, hata mitaani wanapozunguka. Kwa hiyo kwa sisi tumekuwa tukipata sifa, ambapo watoto wetu waliwahi kujaribiwa katika program ya walimu ambao inawafundisha walimu wa grassroots ngazi ya mkoa, na waliwahi kupewa tuzo na sifa ya kuwa watoto wenye nidhamu. Na jina lako? Kwa jina naitwa Bwana Hussein Samson Mondo. Nimefarijika kufurahia vijana kwa kuonyesha kiwango chao cha hali ya juu. Kwa kweli nimefurahisha sana. Ninyi wazazi mnaguswa vipi kutokana na kituo hiki? Hichi kituo kinatuhamasisha kwa sababu ni kituo, kwa sababu tunaona mafanikio, tunaona mafanikio, inali tu inachotakiwa tuwekeze nguvu kwenye kituo hiki. Wewe kama mzazi unaguswa vipi kutokana na hiki ambacho kinafanywa na walimu katika kituo hiki? Nimeguswa na hamasa ya kituo hiki kwa mazao ambayo ninayotazama kwa hivi sasa kwa vijana wetu, sababu ni viwango zangu kwao na tuseme vinaonekana kupitia Mkupa TV. Sasa ungependa kuwatoa wasiwasi gani wazazi wenzako kuwaleta vijana katika kituo hiki ili waweze kupata taaluma hii ya kimichezo? Hamasa yangu mimi kwa wazazi, naomba wajitokeze kwa wingi kwa kituo hiki ili tukiwezeshe kituo chetu tupate mafanikio, sababu kituo hiki mafanikio yake tunaona ni mazuri sana. Tunahamasisha wazazi wenzangu ikiwemo pamoja na mimi kuwaleta watoto. Mimi naitwa Zabibu Mbangwa, ni mzazi na mtoto hapa anaitwa Junior. Mimi nimewiwa kumleta mwanangu hapa kwa sababu watoto wanahitaji kukuzwa kiakili na kimwili. Kwa hiyo nimemleta hapa kwa maana ya mtoto kwanza akue kiakili na kimwili, lakini pia ni eneo mtoto ambao anajumuika na watoto wenzake. Lakini pia tunajua kwamba michezo ni afya, michezo inakuza akili za watoto.
Kwa hiyo kituo hiki ni muhimu sana, tukizingatia katika hali ya sasa hivi katika jamii, watoto wanatakiwa wawe katika maeneo salama, ambayo wazazi wakiwa wanaendelea na shughuli zao mbalimbali wanahakikisha kwamba watoto wako salama. Watoto wao wanasoma katika shule mbalimbali, lakini kipindi cha Jumamosi au Jumapili na wengine wanakuja wakitoka shule. Kwa hiyo inawasaidia sana watoto kutozurura mitaani, kutofanya vitu viovu, kwa sababu wana eneo ambalo au wana program ambayo wakitoka shule wanakuja hapa. Kwa hiyo tunashukuru walimu wa hiki kituo, tunashukuru sana kwa programu hizi ambazo kiukweli zinawakuza watoto. Na mbali na program za michezo katika kituo hiki, nimevutika zaidi, watoto wanafundishwa malezi, wanafundishwa nidhamu, wanafundishwa kumjua Mungu na mambo mengi. Kwa hiyo hapa ni full package. Mtoto atacheza lakini pia atafundishwa nidhamu na utii. Bismillah, inaanza kwanza kwa jina naitwa Moshi Ramadhani. Ni mkazi wa Nkungu. Nimefarijika kumleta mwanangu kwa jina anaitwa Rashidi Ramadhani Kang'ongo. Nimemleta kwenye kituo hiki, nimevutiwa baada ya mazoezi kuwaona watoto wenzake wakiwa wanayafanya na yeye akiwa na uhitaji wa mazoezi haya. Ukiachilia mbali kuwaona watoto wenzake, wewe umeguswa vipi kuhakikisha kwamba mpaka unaamua kumleta mtoto wako hapa? Niliona faraja na kujisikia kuona kwamba uhitaji wa mwanangu, kwamba naye pia anahitajika kufika mazingira kama haya. Unamsaidieje wewe mtoto wako kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika tasnia hii ya mchezo wa soka? Nahitajika kama ni kitu kwamba kuweza kuwa karibu na mwalimu ili kujua kwamba mwanangu anaperform vipi na kumtimizia mahitaji yake muhimu. Kama sasa hivi mtoto anakuja nyumbani na anakuambia mama, nilikuwa mazoezini, wewe unajisikiaje? Huwa najisikia faraja sababu anapikana na mambo ya mitaani. Wewe kwa nafasi yako unafikiri mtoto wako ungependa awe kama nani, kama mchezaji gani ambaye wewe unamkubali sana hapa nchini? Kwa hapa kwetu kwa dakika ya sasa yuko mchezaji mmoja ambaye namhitaji sana. Ni mtu ambao anapambana sana na mpira na ni mengi tunayaona, ingawa anaonekana kwamba umri umesogea, lakini bado ana vitu vingi vya kutuonyesha kama Chama na Selemani Mwalimu. Muone pia hata golikipa Aishi Manula bado. Kwa majina naitwa Florence Herman. Nimekuja hapa kwenye uwanja kuangalia jinsi wanafunzi wanapocheza. Mimi ni mmoja wapo wa wazazi wa hapa. Mimi na mdogo wangu hapa anacheza hapa katika hiki kikundi chao cha michezo hapa. Wanapocheza wanajitahidi kwa kweli. Mdogo wangu hapa nilimshauri aingie kwa sababu ni moja ya ndoto zake katika maisha yake. Anapenda sana mpira, anatamani sana kuwa mmoja wa wachezaji wakubwa sana. Jina langu naitwa Mwajuma Hasani Wamare, nimetokea mtaa Nkungu Kibandani. Wewe unajisikiaje uwepo wa kituo hiki? Kituo hiki ni kizuri sana kwa sababu mwanangu nimemleta hapa, nimemtoa kwa moyo mmoja kabisa ajifunze masuala ya mpira, na ni kila siku wanahudhuria mpira, na nasi wakina mama nyumbani, wakina baba manyumbani, kama una mtoto wako mleta kwa moyo mmoja kabisa ajifunze mpira, kwa sababu mpira ni kazi na ni ajira pia. Usimnyime mtoto wako uwezo aliokuwa nao, acheze mpira, kumtoa mtoto mitaani, asio mzuraji wa mitaani. Watu siku hizo mitaa imeshakuwa imeharibika, sasa hivi dunia imeshakuwa imeharibika. Watu wanakuwa wanavuta bangi hovyo, watoto wanakuwa mambo ya ajabu ajabu, lakini ukishamleta mtoto hapa anakuwa kwamba ni sehemu salama kabisa, unakuwa huna wasiwasi na mtoto wako, unamleta sehemu nzuri kabisa ya kuweza kupata uwezo wake wa kucheza mpira. Acheze mpira kabisa kwa uwezo wako wenyewe. Ungependa kumwambia nini mwanao sasa kuelekea katika mafanikio ya kweli ya mchezo huu wa soka?
Ninachomwombea mwanangu tu kwa kweli aweze kucheza mpira vizuri, aweze kukizi mahitaji yake ya hapo mbeleni, aondoke kwenye mambo ya ajabu ajabu ya kidunia. Naitwa Mwalimu Marcel Goodman, mchezaji wa zamani wa CJ Prison. Kwa hivi sasa ni mwalimu wa mpira katika kituo cha New Generation Talent Developer Sports Center kilichopo Chamwino, kata ya Chamwino, mtaa wa Nduka, akiwa kama mwalimu mkuu wa kituo. Kiutawala hasa mnakabiliana na changamoto gani katika kituo hiki? Katika utawala wetu, kwa sababu ni kituo kichanga, kuna changamoto ziko nyingi. Unaona, kwanza kutayarisha rasimu ya kupata wajumbe, viongozi na kadhalika, ili kuweka kituo katika hali sawa. Ungependa kuambia nini sasa wafadhili mbalimbali kujitokeza kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono nyinyi ambao sasa mnajaribu kupeleka vipaji mbele kwa watoto chipukizi? Kwa wafadhili wanaojitokeza, kwa sababu hata sisi tumefanya kama vile kutengeneza kitu ambacho kitawatoa watoto wadogo hao wenye vipaji, kuwaleta katika kituo chetu ili kuwapunguzia adha za mitaani, kuiga tabia mbaya, mambo ya madawa ya kulevya na kadhalika. Kwa hiyo tuliamua sisi tunahitaji tena wafadhili wengine wa kuweza kutusapoti katika hili. Unaona, kwa sababu hili limeshakuwa kama janga la taifa kwa vijana kuharibika, lakini tunapokuwa nao katika kituo wanapata kila kitu. Sasa tunahitaji na wenzetu waje watusapoti katika jambo hili. Lakini mkurugenzi, mnakwama wapi? Maana sioni kama mna watoto wa kike hapa. Watoto wa kike kutokana na sehemu tuliopo, na maana mwitikio wa wazazi umekuwa ni mdogo sana. Lakini mipango hiyo tumeanza kwanza na mpira wa miguu wa wanaume, lakini then tutakavyozidisha kuna vitu vingi vinaendelea, kwa sababu vitu baki tunasema hii ni New Generation Sports Center na conclude vitu vingi katika michezo, sio tu mpira wa miguu peke yake, mpaka netball, mpira wa miguu wa wanawake, boxing, unaona, maigizo na nini, lakini tumeanza na football kwanza. Ungependa kuambia nini sasa wazazi, kuwatoa wasiwasi ili waweze kuwaruhusu watoto wao wa kike kufika katika kituo hiki na kuweza kupata vipaji mbalimbali? Wazazi wa kike wanahitaji sasa hivi kuelewa dunia imekwishabadilika, kwamba wote tunafanya kazi kwa pamoja, wala kushiriki mtoto wa kike katika tasnia hii ya mchezo wa mpira wa miguu sio kwamba ni uuni. Wengi wanachukulia kwamba ni uuni, lakini kumbe si uuni. Sasa hivi tunaona kabisa duniani watu wanacheza mpira na wanapata manufaa katika mpira huo wa kike, bila tuache itikadi za zamani za kufikiria kwamba wakienda watoto wa kike kufanya mazoezi sehemu au kujifunza kitu fulani wanajifunza uuni. Hapana, hii ni kazi kama kazi nyingine tu. Kikubwa ni kufuata taratibu zinazotakikana, unaona, ili kutokuharibu mila na desturi ya Watanzania tuliokuwa nayo. Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.